Kwa mwajwange ntoka mbende poda dhimbele kakamana angu wa miku kumagesi ya mbende koro angia iweo mate. Ndawirene jo woko kwe county ya Mombasa. Kendo baga nganyomara kwa dochik maromenda maganario pariyo kwa dangwen, ganario pariyo kwa dabich. Masani opedhiye nyimo ndubura. Rwere gomanocha kwa nganyomara gia pae mamo ye chunjiba ma Mombasa. Joko negi duwane odubura kikad chikno kendo gise oparo marduwa roti mwene lokruok. Ne ochuno bila donjore kuomgi kendo keyogi kod iro malongo wang kagikoni ne ok giyudo kwayo mora mora mar bago ng'anyo makamano e boma Mombasa. Koth mapek mane chwe Mombasa ne ok omono gi dhi nyime kod ng'anyogo kagiluwore boma mangima Mombasa. We are taking charge of our education, our hospitals, our roads, our entire ministries. We want to take charge. It's time na tumechoka. Tumechoka kudanganywa. Mr. President, this goes to you. Ulituahidi kwamba utaangalia maisha ya hustler. Kwa kweli hivi ni kuangalia hustler kweli? Mnaingia kwa payroll yangu mnataka kuchukua nusu. Hapana, tumekataa kama Wakenya na tumesema haiwezi na tumesema haiwezi kabisa. Sisi ni wakazi wa Mombasa. We are the youth of the Mombasa. Watu wa Nairobi walitupigania jana, leo ni sisi. Tunapigania kila mtu. Ami as a Kenyan, atuna violence. We are fighting for everyone hapa. Atisai shamba zote ni zao tunalisi. Imekuwa nyumba. Pad Karenyamu jana ulisema unatumia tampon. Tutaona. If you have power or we have power. Democracy is power of the people, for the people, by the people. Wananchi wamechoka, vijana ni wakati wao. Hakuna chati cha wanareketu, wakareketu wala nani, hawa ni vijana wadogo, wamesema enough is enough, wamechoka na hii inchi na wataikomboa inchi yao. Kwa hivyo vijana Kenya nzima wamesusumuka na mambo bado. Kwa hivyo ndio hivyo Mombasa ilivyo na maandamano yanaendelea. Maandamano hakuna tafadhali. Let us be peaceful. Mkitaka maandamano, muandike barua ikuje kwa ofisi. Tunaelewana pamoja? So kama OCS sina barua yenu. Tunaelewana?